umetoka umeenda pale umekuja na njiwa wako. Watu wangetaka kujua kwamba njiwa wako anaishi pori gani. Karibu. Asante MC. Njiwa wangu anaishi kwenye pori langu. Hani wewe unani sisi. Naomba niwaelekeze wanangu katika Biblia yetu ya takatifu. Sisi ni Wakatoliki kwa dhehebu. Kwa Efeso, kwa kifupi waende kusoma hiyo Biblia niliyo quote. Wa Efeso waishi, na nadhani watapata faraja kubwa katika maisha yao. Getting louder now. Can you hear it echoing?